Mungu atatubariki kwa sababu ya vile masaa yameenda, lakini yote iko sawa. Apewe microphone nyingine. Tupige makofi tena Reverend Nyokabi, Lois Nyokabi. Karibu sana. Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nifungie mkono. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni mmoja wa marafiki wa Askofu Elizabeth. Amekuwa rafiki wangu wa miaka mingi. Ninamjua kama mama ambaye anapenda Mungu, ambaye anamtumikia Mungu kwa maisha yake yote na anatumikia Mungu kwa ukweli, na ni mama ambaye katika mambo yake yote amekuwa mwaminifu, na ninampenda kwa sababu hata kama amelala hapa ni rafiki wangu wa dhati, na siwezi sikia aibu kusema ya kwamba this is a woman of God, na ninaamini amelala akiwa na Yesu kwa sababu anampenda Bwana. Nimesimama hapa na ninajua sisi wote tumekuja kwa sababu bado ni rafiki wetu. Ni vile hatuwezi ongea kila moja, lakini mimi nimesimama na ninaweza shuhudia ya kwamba this is a woman of integrity in Jesus name. Anampenda Mungu kwa moyo wa dhati, amekuwa muombezi, amekuwa mama wa imani, amekuwa mama amependa kila moja, amekuwa mama ambaye hajui kuchagua, ni askofu na ni mtumishi wa Mungu. God bless you. Tuko hapa na Askofu Monka, wachaongee kwa dakika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani katika jina la Yesu Kristo. Tumesimama hapa kusema mchungaji wetu, bishop wetu Elizabeth alikuwa rafiki wetu, rafiki wa wengi, mjori wetu katika kazi ya Mungu mji wa Nakuru. Alifariji wengi, aliinua wengi, alitutia moyo, alituongoza na alitupe neno la busara na ushindi. Kwa hivyo tunaamini kulala kwake ni shujaa wa Mungu, mtu ambaye alimsimamia haki ya Bwana mpaka wakati wake wa mwisho. Hatuna mengi ya kusema kwa sababu muda hauko kwa upande wetu. Bwana wabariki sana. Thank you Bishop Monica, God bless you. Tuwapigie makofi unapoketi chini. Thank you Glaji. Asante. Kwa niaba ya familia tutamleta Baba Karano, hivyo vile tunaendelea tufuate mtindo huo. Tupige makofi pamoja tutamleta Baba Karano. Kwa niaba ya familia kuna mazungumzo machache. On behalf of the family, Baba Karano tafadhali. Makofi mazuri. Thank you sir, karibu sana. Tupige makofi hata huyu Baba Karano. Tupige makofi. Karibu sana. Waje kidogo tuangalie microphone ili watu wasikie. Very good. Mimi kama vile nilivyoitwa, mimi ndio Baba Karano. Ama kwa majina ni Samuel Nganga. Na mtoto huyu ambaye amelala hapa ananiita mjomba, kwa ajili nimeoa katika boma yake ama katika boma yao. Nimemwoa changazi yake ambayo ni wa mwisho. Na sisi kama familia, kwa sababu sitaongea mengi, ni kuwashukuru tu ambao waombolezaji wote ambao wameweza kufika katika kikao hiki, waombolezaji wote ambao wamesaidia familia ya mzee Gidege na mama Shiro. Mimi yangu machache kama kwa niaba ya familia ni kurudisha tu shukrani kwa jambo ambalo niliweza kutupata, jambo ambalo hatukuwa tunalitarajia, kwa sababu msichana huyu ambaye amelala hapa ni msichana mdogo. Mambo mengi yalikuwa mbele yake. Alihitajika na watoto wake. Alihitajika na wazazi wake. Alihitajika na waumini ambao alikuwa anawaongoza. Na hata alihitajika na inchi. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anafariji nyoyo ambazo zilikuwa katika hali ambayo familia iko siku ya leo. Kwa hivyo sitasema mengi kwa sababu mengi yamesemwa, mengi yamenenwa. Na tulipopata habari hizi za mtoto wetu, sisi kama familia tulijawa na hofu na tulishindwa tutaanza wapi. Lakini wanenaji wa Kikuyu walisema jambo moja. Ate itali mutingoe nehura go gi ka nehura go doba ne mwenenyaga.
negai. Na inywe ni inywe mutumito ne Jehova. Nyinyi ndio mmetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutufariji na kutupanguza machozi. Kwa hivyo nasema ni asanti. Yes. Ni asanti ambazo sisi kama familia hatuwezi sema ni asanti ngapi. Lakini sisi kama familia tunataka haki ya Elizabeth Wanjiru ipatikane. Mwenye alifanya kitendo hiki Mungu amuone na atubu dhambi zake. Sababu lazima atubu. Sababu ametuondolea mtoto wetu ambaye tulimpenda, amemuondolea mmoja wetu ambaye tulisaidiana kwa mawazo, kwa mambo mengi katika familia yetu. Naona kuriogwo onokoro kwa hivyo wito ni arathire nyene drama nyo udumwe atega inye kutuhe kwa hivyo ki nye kutuhe kwa hivyo ki todo ajiro arali wito wa hakuhi muno aniti kwa lia maike naone kuhulia drere tauliza why ni kwa nini haya yalitendeka kwa familia yetu, kwa nini haya yalitendeka kwa mtoto wetu. Alikuwa tunakimbilia haki yake, jasho lake, na alikokuwa nafuata haki yake, kifo likampata prematurely. Kwa hivyo sisi wana familia, hata mkiona pengine kuna mambo hayaendi vizuri, mtuwie radhi. It was untimely death. Hatukuwa tunawaza jambo kama hili. Na diposa mnaona mambo, tulikuwa tumepanga kuzika mwili upande wa Machakos, lakini kwa sababu ya my bishop, wakasema ni vizuri mchungaji awe na watoto wake katika kikao hiki cha Nakuru. We had to give in ili congregation hii ambayo yote iko hapa iweze kumsindikisha mtoto wetu Wanjiru kwa heshima zake ambazo tumezipokea kwa sasa hivi. Tupige makofi, makofi mazuri. Kwa hivyo sisi kama familia tunasema tu asanti. Asanteni. Thank you. Na hale hau mitamushu mahali popote ambapo pametoka ndururu katika mifuko yenu mwenenyaga ameshokie na shiriki nege nege na shirikiwe koro ni shiriki yaga ili yakushiarana. Thank you muno. Thank you Mr. Karano, makofi mazuri. Thank you sir. Thank you. Asanteni. Kuna jirani ambao walikaa na huyu jemedari ambaye ni Askofu Elizabeth neighbor. Kuna wale majirani wanasaidia naka chumbi kisu jembe majirani. Huyu ambaye amelala hapa ni shujaa, ukubali usikubali tunamheshimu Askofu Elizabeth. Yes. Kwa hivyo jirani yuko hapa, the neighbor. Jirani, kuna huyo jirani, where is the neighbor, alikuwa, where is that neighbor? Kuna huyo jirani walishi pamoja pale naka vizuri, yuko hapi neighbor? Alright, atakuja tu. Mukiona wale watu ninawaita wakuji, si kupenda kwao, ni uzito wa mioyo, lakini si Mungu mwenye nguvu atawaponya tu. Asante sana. Tuna huyu mheshimiwa MCA JJA.